matunda yake ni ligi kuu taifa la Kenya msimu wa 2024 mwaka 2025 Tusker FC wana mvinyo wapo nyumbani kualika Talanta FC katika raundi ya tano. So katika uwanja huu wa siku ya leo tayari kwa mpambano huu timu zote mbili zipo tayari wanajeshi makamanda mechi yao ya tano lakini kwa Talanta itakuwa nakwenda kupiga mechi yao ya tatu refu katika ligi hii na upande wa Tusker Chance Okere anakwenda kupiga mfumo wa 4-3-3 Edwin Simbiwe anakwenda kuchukua nafasi yake Joseph Koto Chuka lakini Collins Peter ya kumbukumbu pamoja na Pilato wa siku leo itakuwa ni Israel Paima akisaidiwa na Timothy Lewana watakaanza ni wapi kuelekea upande gani lakini FC Talanta Jacqueline Juma kocha pekee mwalimu kwa faida atakuwa saa yake imekaa imara kabisa na papo hapo anapuliza kipenga karibu sana popote pale ulipo welcome to Kenyatta Stadium Machakos County round ya tano yupo nyumbani Tusker FC yupo genini Talanta mmepiga sare yao ya njano ndovu niku wamepiga nyeupe pepepe juu chini hao ni Talanta tayari kuweza kuipambania hii mechi nambari 43 dakika 90 za kukata na shoka Kisaka Dise Makacha na uenua kidogo bado anayo sasa mekonda chini penalty Israel Paima yula yula aliyemtaja Cyprian Fuchaka Mangeni umbo dogo lakini aliingia mbele ya mchezo akapigwa mtama na nyuma amesema hakuna budi hapo haina ubishi hauna Makacha akaingia mbele ya mpira alichelewa na tackle yake Thomas Teka Umenda mwisho wa siku amesababisha penalty mapema kweli kweli Simiwa matakuwa shujaa kwa tanguliza Bernard Odhiambo unaweza kuona ni karibu lakini mapigo moyo ni mengi kweli kweli pale narudi nyuma kwa uchache wanatizamana Bernard Odhiambo natanguliza mejaribu Edwin Simiu aliugusa tu kidogo mekwenda kuutia mpira ndani ya shati labda ni ishara kuwa mkewe tayari labda ni au anatarajia ndio mara nyingi anatuma ujumbe huo lakini anajua mwenyewe Simiu amejaribu kufuata mpira ule lakini hakupata celebration day piga picha na ndio hivyo Bernard Odhiambo akaamua kuzika mpira Simiu akitazama unavyojaa kwenye kamba na akasherekea kwa ishara ambayo labda unapoangalia mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye timu ya Tusker kwenye safu yao ya ulinzi Wanjala anaanza Dennis mechi yake ya kwanza Lighty iletwa ndani imeitwa tena yule yule aliyosababisha penalty Thomas Teka Umenda amerudisha mchezoni hana lawama sasa Thomas Teka Umenda upande wa pili alisababisha penalty huku amesema wacha nirudishe mizani iwe sawa ndio aliweza kuandaa vizuri Thomas Teka akaweza kwenda juu lakini unapoangalia mahesabu ya mlinda lango Gabriel andika mpira kama huu mara mingi wewe kama mlinda lango unaweza ukaamua kuwapanga mabeki wako lakini pia mabeki Bernard Odhiambo mabeki wakati wawili walizubaa tu wangekuwa na nafasi ya kujiandaa na kujua kwa meletwa ndani huku andika ametoka mipacha miacha alisahau George Kadu alitegea kwa nyuma tu kule ile ile iliyofanywa jana anaendeleza George Kadu Sebo safu ya Talanta kwa mara nyingine imelala ikasahau kabla andika anatoa somo lingine wote wametoka wamemsahau George Kadu amenyemelea tu kwa nyuma aka tazama vile ambavyo wamepata goli walizubaa pia wa mabeki wakiwa wanaamini kwamba labda huenda akawa yupo offsider mchezaji George Kadu moja kwa moja akaujaza kwenye kamba bado unazidi kulala lakini pia nitamlaumu mlinda lango
Maana kwenye mchezo wa soka, Gabriel Andika, ukiamua kuondoka kwenye eneo lako, lazima uweze kupangua mpira. Na basi akaukosa. Alipoukosa, Dennis Wanjala Decha ameuleta ndani uzuri huko. Lari amejaribu kuondoa. Merudi kwenye lango lao, Shafano Igisiwa. Kadu! Ama nikimbie niwaachie Tibo. Lileto uzuri huko. Wakajaribu kuondoa. Lakini wakarudi kwenye lango lao. Shafano Igisiwa. Akaugusa tu kwa uchache kabisa. Kumwekea George Kadu. Kumbuka mpira umetoka kwa mchezaji wa timu ya Talanta, kwa hivyo haiwezi kawa offside ile. If only ingekuwa umechezwa mpira na mchezaji wa Tusker, basi ingekuwa tofauti. Lakini aliocheza ni Mangeni Fuchuka. Lakini akili nyingi ametumia Shafano Igisiwa. Goli la pili kwa faida ya George Kado, lakini goli la tatu kwa faida ya Tusker. Itabulaumu mlinda lango Gabriel Andika, ambaye kwa kweli December labda angeamua kucheza na wachezaji wenza, nafasi hii akaamua kuipeleka moja kwa moja kwenye lango, lakini mlinda lango Irambo anaipiga mtoto Jacob Unyango. Sasa Jacob tumia uzoefu wake Bernard Odhiambo. Jacob Onyango, lakini maamuzi ambayo aliamua kuyafanya yakamponza. Labda angemchenga beki Bernard Odhiambo, angekuwa na nafasi. Israel Paima ametafsiri sheria 17 zile kwa dakika 90 na ziada. Charles Okere na Tusker naandikisha ushindi wao wa pili msimu huu. Bernard Odhiambo aliwatanguliza Talanta kupitia tuta la penalti. Jacqueline Juma anapoteza mechi yake ya kwanza. Uchora fasi yake Gabriel Andika. Hajafungwa yeye kipindi hichi, magoli yote matatu amefungwa Andika, lakini mwisho wa siku yeye pia ni wa Talanta. Imetamatika hapa. Tusker matatu, Talanta moja. Mekona ileje mumanyi mini beke za kupitika Ali Salim.